Habari, naitwa Evali. Naitwa Glory. Karibu na Tasfari Impala Arusha, Tanzania. Leo tunajifunza kuhusu Habo Compress. Tanzania, Habo Compress. Kabla ya kutumia Habo, tunaichemsha kwanza, kisha tunaipress kwenye misuli, tunaipress. Habo ni nzuri kwa mzunguko wa damu, pia misuli, pia ni nzuri kama ukiwa umechoka. Karibu jifunze pamoja na Coach Mary. Pia tunajifunza foot massage kwa kutumia Habo. Tanzania Habo Compress ni nzuri kwa ajili ya misuli kuuma, inasaidia pia katika mzunguko wa damu. Karibu Lotus Spa Tanzania, ujifunze na Coach Mary. Karibu sana.